Welcome again, Mr. President. Thank you very much. How are you doing? I'm good. Okay. So, Mr. President, what happens next now after the cabinet? You've dropped all your cabinet secretaries. Let me say three things. Kwanza kabisa, watu walifanya maandamano. Pili, nikawasikiza. Tatu, nikavuta watu. Hiyo iko sawa sawa. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu sasa, the next interviews ambazo zitakuwa zinafanyika za kuchagua hawa CS wengine hawa, you know, tutafanya ile kitu ambayo mtu amesomea. Okay. Ona nielewa? Kwa sababu kumekuwa na hiyo mambo ati mtu amefanya poultry engineering alafu unampeleka kwa maji. Mwingine amefanya sijui nini unampeleka kwa education. Mwingine amesomea mambo ya law unampeleka kwa barabara. Ona nielewa? So lazima tukue na mpango kamili. Tujue vile tutaendesha hii Kenya hii mbele. Na mimi nataka niambie hawa wa Kenya ambao wanasema sijui niende, sijui wanataka niende wapi. Kwa sababu tulielewana kama nimechaguliwa. Okay. Wana nielewa? Kama nimechaguliwa na watu wakapanga laini wakaenda wakapiga kura. Hivo hivo ndio hata mimi nitatoka tu. Sasa tukoje hii 2027 tuwaje kasumba mingi hapa na kileli na porojo. Wana nielewa? Tungoje 2027, bas. Si mambo ni hiyo. And Mr. President, why did you not drop the Prime Minister? The Prime CS? The Prime CS. Yes, why? You know, my friend, kwanza kabisa mimi nataka kusema, when you guys drop the finance bill, okay, hiyo mambo ilikuwa pale. Lakini sasa kwa sababu mulikataa kupitisha, sasa ningemvuta namna gani? I wonder. Unanielewa? Lazima tujue vile hii mambo mingi mnaona. Hata wengine walikuwa wananiuliza mbona sijafukuza nani deputy president. It was there in the finance bill. Lakini sasa nyinyi mkajifanya wajanja mkakataa ipite. Sasa mimi ningewavuta namna gani wewe ukiangalia? Wewe mtu ya habari. Unanielewa? Lazima tujue vile tuambiane ukweli. We must have a decent conversation of how we can do all of these things when there is no finance bill, where there is no anything to gather to guide us to do something, you know, we must do how to do some of these things. So kama tungekuwa tumepitisha finance bill pale, tungeruhusu wale wabunge, alafu na mimi nikuje niweke ile signature pale, wewe unadhani maneno ingekuwa mzuri namna gani? Ona nielewa? And Mr. President, why are we experiencing rains and cold a cold season during the July month? Kwanza kabisa hiyo ilikuwa kwa finance bill. Jesus. Kwa finance bill tulikuwa tumetenga bilioni 17 kuhakikisha ya kwamba katika hii mwezi ya Julai hii tumeleta joto ya kutosha. That's why nilikuwa Dubai. Ama unadhani nilikuwa Dubai kuenda kupiga tour? Si mimi nilikuwa nimeenda kuhakikisha tumeleta hiyo joto yao huko. Walikuwa watupatie 20 tons za joto huko Dubai, tulete hapa Kenya tukue na joto ya kutosha. Ili hata wale wana experience joto, wale wako huko Kiambu, wengine wako Kericho, wengine wako Murang'a na Nyeri na Meru, huko mahali kote tunawapelekea joto ya kutosha, watu wanafurahia. Lakini sasa kwa sababu mlikataa finance bill, sasa tutafanya namna gani? Ukiangalia unanipata? Lazima tuambiane ukweli. And Mr. President, what's your take on the shooting, the attempt on the shooting of the former president of the United States? Kwanza kabisa hata hiyo tulikuwa nayo pale kwa finance bill. Lakini sasa ile kitu mulifanya, sisi tulikuwa tumesema ya kwamba wale askari wote ambao wako kule Haiti, wale tulipeleka kule. Sasa pia wangekuwa wameenda kufanya guarding pale kwa hiyo nini ya Trump. Kwa hiyo moto kedi ya Trump. Lakini sasa kwa sababu mulipinga finance bill, sasa tungefanya hiyo namna gani? Lazima kungetokea na hiyo kasumba kidogo kidogo, lakini tutajua vile tutafanya. Mr. President, wana nielewa? Kwa sababu kama iko kwa finance bill, sasa tutafanya namna gani? What can we do? God have mercy upon us. Wana nielewa? Na vile vile lazima tuambiane ukweli. Ile mambo yote unaona sijui nani wanagoma hapa, wengine wanafanya maandamano pale, hiyo mambo yote ilikuwa kwa finance bill. Hata maneno ya vile mvua itanyesha Oktoba, hiyo ilikuwa pale kwa finance bill. Mr. President, wana nielewa? Vile tulikuwa tumepanga ya kwamba kujenga hizi barabara za stima na magari ya stima, ati kama ni gari mpaka kutakuwa na gari hapa Kenya zinauzwa 1 billion. Wewe unajua kuandika 1 billion?
1 billion unaandika 1, unaweka kidogo, unaandika 0, kwanza unapumzika tena kidogo, unaweka 0 ingine, alafu inaendelea. Unanielewa? Lakini sasa kwa sababu mulipinga finance bill, sasa mimi nitafanya namna gani? Tuko pamoja? Ah, lazima tuambiane ukweli. Asante sana. And God bless you. God bless you.